Simama hivyo, tunapomkaribisha askofu wetu na ofisi yake pamoja na ofisi ya wamama, taomba Bishop wa Kakamega Diocese njoo weka askofu kwa maombi. Bishop Kakamega Diocese. Basi tuamini tuombe. Na asante Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uinyenga yablana ichuma baba kula bala hurna sandi. Ulo kunyadra baba utuka mama kula le eruba inyenga yablana. Aki bishop winji la baba no bali bubu ya mwami mudita wale ye. Ya dobichi la baba wakasi se. Kata kari kana li yaba shere. Baba mishani yaba shere nakara mokona kako. Aba nyere mokona kako. Eribu kane kuli la zira baba li yaba nyere mokona kako. Bishop, aki bishop la sinye na wala mangana keke. Nama nyangali keru wala bahala nne. Aba jini bos wengi la mokona kako. Basi ya program mahona kako. Ya kasa Yesu Kristo mwenye wewe. Basi tuketi. Tukae. Aso pole pole. Una basi yako pole pole.